Wewe. Mnapita mbele yangu hapa mnashikana like mngepita mtiani hapa mungekuwa hapa. Huyu ni nani kwako? Huyu ni bebe cool. Hapana bebe wangu. Na tunasherehekea anniversary. Mnajelega anniversary mnajua mbaya ndio basi. Papa bado. Unataka kuwa mtu mlevi kukuliko? Jungi ba short notice. Long distance relationship. Wewe, wacha kunituzi kimoyo moyo hapa. Wewe, usi ongelee dem wangu hivyo. Piga nipelekwe jela, nishindwe kumaliza sentence yangu. Ungeachia hapa katikati tungealipu kabisa. Wewe, pole pale last time. Kujua unakopa maneno China. Abuma. Mbebe ni te huyo naweza rrrr. Benda huko rrrr kitu gani? Rasa managuo. Jesus Nikali zitoe vitambulisho za watu wako na asili kuniliko. Tuwajue.